Aliishi na wazazi wake. Sikia nikuambie, tabia zake za ugomvi ukorofi ziliwachosha watu. Kila mmoja alimchukia. Wazazi wake walichoshwa na kesi, waliamua kuchukua maamuzi. Wakampeleka gerezani binti yao akafundishwe huko. Wakampeleka gerezani binti yao akafundishwe huko. Lakini walipopata nafasi, wazazi wake walikwenda kumjulia hali. Walipomaliza mazungumzo yao walimwambia, mtoto wetu ubarikiwe. Naye akusita alitika, amina, acha kaiwe hiyo. Siku moja mchungaji mmoja alitembelea katika gereza hii, akahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Alitangaza, akauliza, nani yupo amdulie Bwana? Alitangaza, akauliza, nani yupo amdulie Bwana? Binti yule alinua mikono yake, kampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi. Akabadilisha maisha yake. Kijana ubarikiwe, baba ubarikiwe, mama ubarikiwe, mpendwa ubarikiwe, ndugu ubarikiwe, baba ubarikiwe, acha na iwe hivyo. Ubarikiwe, amina. Ubarikiwe, amina. Ubarikiwe, amina. Acha na iwe hivyo. Usichoke kutenda mema, amina. Ubarikiwe, amina. Tafuna, amina. Acha na iwe hivyo. Kwa wakati wako, amina. Tafuna, amina. Ubarikiwe, amina. Acha na iwe hivyo. Alikuwa amesha sota ya kutosha. Hivyo ndugu yangu, wewe katika magumu hayo baraka yako ipo. Hivyo ndugu yangu, wewe hata kama wanakudharau baraka yako ipo. Hivyo ndugu yangu, wewe katika magumu hayo baraka yako ipo. Hivyo ndugu yangu, wewe hata kama wanakudharau baraka yako iko. Wali kwa harufu ya maji, mti uliokatwa utajipuka tena. Ubarikiwe, amina. Ubarikiwe, amina. Ubarikiwe, amina. Usichoke kutenda mema, ubarikiwe, amina. Tafuna, amina. Acha na iwe hivyo. Kwa wakati wako,
usichoke kumtolea Mungu baraka zako zipo. Usichoke kumtumikia Mungu baraka zako zipo. Maana kumtumikia Mungu kuna lipa, kuna majibu. Touch Music.